bali ni yule kipo fumbati mayo mtu wa Yeriko mwana wa Timayo. Yesu alipomsikia akasogea mbele zake ili apate kujua tatizo lake. Neno la sema umbapo amini kuwa umepata, na Mungu ajibuye maombi atakupa. Akasema Bwana mimi hitaji langu nataka ona ye. Yesu Kristo akamponya. Itena yeye ataitika, atakuonyesha makuu usiojua. Bwana ni moja, ubatizo ni moja, imani ni moja, kama alivyofanya kwa wengine na kwako atafanya. Yeye ni yule yule jana leo hata milele. Heshimu neno lake tu, nawe utaona baraka zake. Nuhu alifuata maagizo yake, safina ikaokoa kizazi. Nawe fuata maagizo yake, utapona. Alifuata maagizo yake, safina ikaokoa kizazi. Nawe fuata maagizo yake, utapona. Oh. Yupo karibu na wewe mwite. Itena yeye. Ataitika. Ataitika. Ataponyesha. Ataponyesha mungu usionjua. Bwana ni moja, ubatizo ni moja, imani ni moja, kama alivyofanya kwa wengine. Atafanya. Mwite na yeye ataitika. Mwite na yeye ataitika. Ataponyesha. Ataponyesha makuu usiojua. Bwana ni moja. Bwana ni moja, ubatizo ni moja, imani ni moja, kama alivyofanya kwa wengine. Ubatizo ni moja, imani ni moja, atafanya. Kama alivyofanya kwa wengine, Yesu na kwako atafanya. Ni waaminifu, atafanya. Yeah.